hata mimi hapa mtu akija nimemwambia umepitia hospitali, amesema hapana, nenda ukapime kwanza, kuna magonjwa mengine siwezi kuyatibu ama kuyaombea. Kama mtu amepungukiwa damu ama maji, mimi sina uwezo huo. Namruhusu anaenda hospitali. Natibu watu kwa kuwaombea. Wanakuja ama miezi miwili ama miezi mitatu, wanapona wanaenda. Enda hospitali. Vya moyo ulikuwa na mapigo yalikuwa yanaenda kwa kasi. Tofauti na mapigo yalivyokuwa yanaenda zamani. Moyo ulikuwa uko sawa. Nimekuja hapa, nimeombewa, nimepona. Sasa hivi ndo nasubiria kuagwa. Ndio hivyo tu. Yaani nimefika mwezi wa ngapi? Wa pili. Mwezi wa pili. Mbi tu, kuomba tu, kuombea yaani matatizo yako. Kuna kanisa la aina hii? Huko mnako sali wanalaza wagonjwa? Watu wanakufa hapa, nyinyi hamna taarifa, hamjui. Sasa nimeelekeza polisi wafanye utafiti wa kutosha. Yapo makaburi hapa au hayapo? Inawezekana kuna ndugu zenu wanazikwa hapa, nyinyi hamna habari. Sasa watu hawa tutaenda kuwahoji kwamba kibali hicho walichokuwa nacho ndicho kinachofanya kazi hapa, na wagonjwa wote hapa tutawapeleka kituo cha afya. Hata lala mgonjwa hapa leo. Na hawa watu hawa tutawakamata leo. Na kanisa hilo lisije likatumika tena, hawana kibali cha kuendesha kanisa. Kama watahitaji kufanya shughuli za kiibada au shughuli za kidini, watafuata taratibu, na kibali hicho nakitoa mimi mkuu wa wilaya. Kinaenda huko, kinasainiwa mpaka makao makuu, wanarudishiwa, wanaambiwa kwamba mmethibitishwa mfanye kazi za